Na hatimaye, kwa mara nyingine tena, wakili wa washtakiwa kwenye mauaji ya wakili Willy Kimani, Cliff Ombeta, amekosa kufika mahakamani kwa mara nyingine. Hii ni hata licha ya tetesi zilizozuka wiki jana kuhusu kuahirishwa kwa kesi mara kadhaa kwa sababu wakili Cliff Ombeta alikuwa mgonjwa. Ombeta alimwagiza wakili Sam Nyaberi kuiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo tena, huku mshukiwa watano akiomba mahakama kumpa wakili mpya kwani hakutaka wakili wa kike kumwakilisha. Kesi hii itatajwa tarehe 24 mwezi huu. Sophie Robert, Runinga ya Citizen, Nairobi.